Asanteni sana Jakaranda. Naitwa Kenyongo Mesheke, wenye wanijui. Lakini mimi kuna kitu inanishangaza sana. Mwambie. Nataka mtu akona simu atoe. Aenda kwa calculator. Mfanye hesabu mimi haraka haraka. Hao huyu mtu anaitwa William Ruto. Na nataka kuonyesha ujinga ya kuwa na advisors. Karibu yako ni wajinga. Na William Ruto kuna ma-advisors wajinga kama Moses Kuria. Toa simu ni kuonyeshe. Ndako kwa calculator. Hao watu walituambia Uhuru Mwigai Kenyatta amesponsor maandamano na 40 million. Andika 40 million. Andika 40 million. 40 million hata tuende na register ya hiyo ya IBC. Ati watu walivotia Azimio. Andika 5.9. 40 million divided by 5.9. Utapata pesa ngapi? 6.7, si ndio? 6.7. Loud off to the nearest 10. Ite 7 bob. So nataka kuuliza William Ruto. Shuari mwanaume mzima ataenda maandamano ndio ya 7 bob. Juyo ndio pesa wanatuambia tulipata. So hii ujinga ya William Ruto ya kutuambia sisi tunaenda maandamano juu ya 7 bob. Hata nashangaa sana unaambiwa umeokoka. Lakini nashuku unatumia ile sigara kubwa. Juu hata kaujinga kidogo tu si hata ungefanya mahesabu at least. Na kumbukeni hao watu. Hii mambo ya maandamano wametuambia na ni source na ni ukweli. Wametuambia wametumia 750 million ya ku facilitate askari juu ya maandamano. Na hiyo ni mambo ya tear gas pekee. So mwanaume mzima wa Azimio atatoka kwa nyumba yake akaenda akapewa 7 bob na Uhuru Kenyatta. So wewe William Ruto, kama unatumia ile sigara kubwa, enda uambie racho akuombe na uache ujinga. Number 2. Nikimalizia. Juzi pia mmesikia hata huyu Moses Kuria. Amesema na nilisema hivyo tu jana. Alisema baba anakufa Wednesday. Tunamzika Saturday. Na Ken nilisikia umemwambia vizuri. Huyu Raila Odinga. Alizika Kenyatta. Akazika Moi. Akazikia akina Ogiga Odinga. So mimi naona hata huyu Raila Odinga atazika Moses Kuria na atazika William Ruto. Hii mambo ya madharau kidogo kidogo itaisha. Hao watu walituiba kura. Wametuiba dignity yetu. Juu tukiwaambia sukari iko juu, wanatuambia tunaenda maandamano. Tukiwaambia unga iko juu, wanatuambia sisi tukienda maandamano, wao wanapanda. Kwani mahindi na bado siku ngapi? Hii wanapandanga tukienda maandamano. Juu tukienda maandamano, tukiiba jaa, wanatuambia sisi tuko kwa barabara. Mimi nauliza kwani mahindi inapandangwa siku ngapi? Najua hapa kuna mtu wa Rift Valley. Rift Valley mahindi ina take 9 months kumea, si ndio? Walituambia ni 3 months. Kule kwetu Central hakuna mahindi. Na wajinga wanatuambia wanavuna. Juzi wamezusha bei ya petroli na 0.85. Na ndio nakwambia William Ruto, hii mambo ya kuadvisewa na Moses Kuria na Rigathi Gachagua, ambaye atajua ni kama ni deputy president. Kazi yake ni kuzunguka Mount Kenya akituzi Uhuru Mwigai Kenyatta. Amejua ile siasa alikuwa nayo kama chief. Ameenda ameipeleka katika office of the deputy president. Siku hizi hata yeye ajui ni nani. Lakini ukimuuliza mambo ya mongeke atajua. Tukienda maandamano ndio unamsikia. Ruto akienda nje huyo asubuhi kupiga picha kama Slay Queen. Anatupostia. Siku hizi apost. Na ndio mimi naambia baba. Usijaribu kujaribu hata siku moja kukaa na hao watu chini. Juu hata wewe utakuwa unatusoma akili. Hao watu ni wajinga. Hata hesabu kidogo tu hawezi fanya. Baba, ukikaa tu na watu chini hata sisi tutakuachilia. Wacha tuongee ni tu kweli. Tukomboa wenyewe. Ndio haitakuwa haki. Kila siku tunaiba Raila Ruto. Na yeye baba aenda akafanya handshake. Of which pia najua. Baba hawezi threat down. Lakini kitu inaniuma ni Uhuru Mwigai Kenyatta kutusiwa. Akienda Mount Kenya, lakini akienda Homa Bay. Nitatenga watu wa Homa Bay, nitafanya hivi, nitaungana na viongozi wetu. Akikuja Mount Kenya, matusi. So
So nikimalizia Mr. Speaker, nataka kuambia William hivi. Wewe tunajua ni commander in chief. Lakini usitake tukubadike kama commander in chief. Juu kama si kuiba ni kuleta madhara kidogo kidogo. Uhuru Kenyatta ni commander in chief. Tunajua nataka kumharibia jina. Juu ni UN peace ambassador. Uambia watu wako na watu wanaitwa mongeke. Na unajua ukweli ya Mungu hakuna mongeke Kenya. So asanti sana watu wa Jakaranda na maandamano lazima tuende. Asanteni sana.